Na mimi niliongea na deputy president wetu na president wetu. Na wamesema tuanze kutafuta lisa watu watakompensetiwa pesa zao zote. Tuko pamoja na Kibra. Kitu cha pili nataka kuongelea mambo ya education. Education tunajua mambo ya basari, si ni kweli? Basari tumeongeza kutoka 5000 mpaka 10000. Nataka niwaambie hivi. Kuna njia moja ya kuondoa giza na kuondoa barabara mbaya na kutengeneza choo na kuhakikisha kwamba kuna kliniki ya watu kwenda kutibiwa ni kuchagua Mariga ambaye atafanya kazi na Uhuru Kenyatta na serikali ya Jubilee kubadilisha Kibra.